Bwana Yesu asifiwe. Waturkana Bwana Yesu asifiwe. Ejokodanya. Kwa majina ninaitwa Julius Edunga Puron. Mimi ni MCA wa Kalobeyei Ward. Mahali penye wakimbizi wako. Nafikiri nimesimama hapa tu nikitaka kunena jambo moja ama mbili. Ninataka kusema Mheshimiwa Governor, Your Excellency, na Right Honorable our Prime Minister, former Prime Minister Raila Molo Odinga. Karibuni kwa utamaduni wa Turkana. Leo jana sisi tulikuwa na rais hapa na tuliweza kukutana tukiwa viongozi ambao tulishaguliwa na wananchi kupeana ile shida ambayo imekabili Mturkana yule mahali popote penye hako. Na tuliweza kukaa pamoja kwa meza moja tukapeana mashida zetu. Na siku ya leo kwa sababu wananchi wa Turkana hawakuenjoy siku ya jana kwa sababu jana ndio sherehe ilianza. Ndio maana ulikuwa unaona leo saa hii makwaya ilikuwa natirika. Si ati tulikuwa tumekufungia wewe kuja kusalimia Waturkana. Jambo la pili. Our former Prime Minister, mimi nimechaguliwa kwa chama cha Jubilee ambaye ni Azimio. Na nikajipata ndani ya bunge la Turkana nikiwa minority. Sasa kweli mimi nikiwa minority na nimechaguliwa mahali penye shida mingi iko. Hata mpaka sasa hivi vile tunasimama hivi kwangu shida iko kubwa sana. Na pengine tulipatikana huko tukiwa watu wawili. Na hapa sisi ni watu 47. Mimi niliweza kukuja kuungana na governor wetu kwa sababu governor wetu ameunganisha jamii ya Waturkana viongozi wote kwa jumla. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa pamoja kusaidia shida yenye imekabili Turkana kwa miaka 40 iliyopita. So ile kitu ambayo tuko naye leo hakuna mambo ya siasa ambayo tunafanya leo, tunafanya mambo ya utamaduni. Maana ninasema hivyo mimi nikiwa minority deputy minority leader wa hii bunge. Nizipoongea na rais kama vile jana nimepatia shida ya area yangu ya Kalobeyei. Niambie anipatie water dam kama ile iko Kobebe Uganda ili mifugo ya area yangu ipate kupumua ama binadamu wenye wako hapo wapate kuishi kwa amani kwa sababu ile kitu ambayo inapandisha watu wangu kuenda mlima ya Uganda kwa jirani ni kwa sababu ya mambo ya maji. Our Right Honorable Prime Minister, hiyo ndio tunashikana naye na governor kwa sababu ya kuangalia shida ya Mturkana kwa mambo ya maji, kwa mambo ya insecurity yenye iko kwa pedo saa hii. Mambo kama haya ndio maana tunashikana. Hii mambo mengine hii ni yetu ya nyumbani. Hii ni yetu ya nyumbani. Na tunasema Waturkana wamechoka kila siku basi. Kweli kutukuseme tu ukweli. Kila siku tunasema tunapiga kura kando na serikali. Na ndio maana hii shida ambayo sisi tuko naye. Hii shida ambayo tuko naye kila siku ni kwa sababu sisi tunajipata tuko nje ya serikali kila siku. Ndio maana unaona sisi viongozi wa Waturkana tumeamua kukaa pamoja na tuweze kuangalia njia maalum mahali penye Mturkana wa kawaida anaweza kupata kusaidika ndani ya serikali. Kwa haya machache ninaomba viongozi tuheshimu hii siku kwa sababu ni siku ya utamaduni. Kesho ile siku nyingine itakuja, siku ya ziada pia itakuwa na siku yake. Na hiyo pia kila mtu atakuja na staili yake ya kutafuta kura ama namna gani. Kwa haya machache Waturkana ninasema asanti. Mungu awabariki.